Mambo vipi mpendwa mtazamaji, karibu katika channel ya Food Lovers. Natumai uko poa. Leo nimekuletea mapishi ya chipsi masala au kwa jina jingine chipsi vuruga. Ni recipe 3 tofauti, na kwa kuanza bila kupoteza muda unapaswa ukaange chipsi zako. Utaweka mafuta kwenye kangio, na pale mafuta yatakapopata moto utazikaanga chips mpaka pale zitakapokuwa tayari. Na kisha tunaelekea kutengeneza masala zetu. Kwa pishi la kwanza itakuhitaji uweke chips kavu katika chombo ambacho utakuwa unapikia. Kisha utaweka chumvi kiasi kutokana na unavyopenda. Utaweka oregano leaves. Kisha utaweka paprika, viungo vyote ninavyotumia unaweza kuvipata supermarkets. Utaweka pilipili manga ya unga na kisha utaweka tomato sauce. Wingi na uchache wa tomato sauce unatokana na namna ambavyo wewe utapendelea. Kwa hiyo unaweza kuweka nyingi zaidi ya mimi niliyoweka, au unaweza weka kiasi kama hivyo, ambayo utasaidia tu kubadilisha rangi ya chips na kuziletea ladha nzuri. Baada ya hapo utaweka hoho kiasi, na kisha utaweka karoti pia kidogo. Hii ni kitu ambacho ni hiari, kama upendelei unaweza usiweke, lakini ukiweka itakuwa nzuri zaidi. Na chips masala yetu aina ya kwanza iko tayari kama hivyo, ni nzuri, ni tamu. Aina ya pili utaweka chombo chako jikoni, kisha utaweka nyanya kiasi, inaweza ikawa iliyosagwa au nyanya nzima nzima. Ukiipika ikawa imeiva na iko tayari, utaongezea karoti na kisha utaweka hoho. Alafu utaweka tomato sauce tena, unaweka tomato sauce kiasi kama nusu ukilinganisha na nyanya ulioweka. Kisha utaanza kuweka viungo ambavyo ni Cayenne pepper kama hii hapo, zinapatikana supermarkets. And then utaweka thyme leaves, ni kama hii hapo, nimeona nionyeshe, zinapatikana pia supermarkets. Kisha utaweka unga wa kitunguu saumu, au unaweza kuweka kitunguu saumu ambacho ni fresh, haina tatizo. Kisha utapika kwa muda kiasi mpaka pale ambapo itakuwa imeanza kuiva, na kisha utaongeza chipsi zako kama hivyo. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Utaweka chumvi na kisha utaweka pilipili mbuzi. Pilipili mbuzi ni kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri kwenye chips masala. Sio ya lazima na haitopikwa mpaka ikapasukia kwenye chips. Kwa hiyo hata kama utumii pilipili usiwe na wasiwasi, italeta tu harufu nzuri kwenye chips zako na zitafanana kama hivyo. Ni tamu sana, ni nzuri mno. Masala aina ya 3 utaanza kwa kuweka mafuta kiasi ya kupikia kwenye chombo ambacho unapika, kisha utaweka vitunguu maji, utaweka karoti na pia utaweka hoho. Hizi zinapaswa zikatwe kubwa kubwa kiasi ziwe za kuonekana, usikate ndogo ndogo. Utakapozipika na zikaiva zikawa tayari, utaweka tomato sauce kiasi. Katika masala hii tomato sauce inapaswa iwe nyingi, haipaswi kuwa chache. Utaweka pilipili manga ya unga, utaweka pilipili ya unga kama ni kitu ambacho unapendelea, sio lazima. Kisha tena utaweka kitunguu saumu cha unga au kitunguu saumu fresh, na utapika mpaka pale ambapo masala yako itakuwa imeiva na iko tayari. Hakikisha unapika kwa dakika 3 mpaka 5 hizi masala ili kuhakikisha viungo vimeiva vizuri pamoja na chipsi zako na inafanana kama hivi. Na mapishi yetu ya masala ndo kama hayo. Usisahau kulike video hii na kushare na marafiki zako. Pia unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii kwenye TikTok pamoja na Instagram kwa foodlovers.tz.